mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Mkono wangu utakuwa tegemeo lake, mkono wangu utamtia nguvu. Fadhili za Bwana nitazihimba milele. Fadhili za Bwana nitazihimba milele. Uaminifu wangu na fadhili zangu zitakuwa naye, na kwa jina langu pembe yake itatumika. Yeye ataniita, wewe ni Baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu. Fadhili za Bwana nitaziimba milele. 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 Mpendwa, asikudharau mtu kwa sababu ya ujana wako, lakini uwe mfano kwa